Atimani. Atimani. Where are others? Abrayabari Rudawa. Simani waje bari koge mazima. Banubagiro kusamaso no bari kutari. Kutari jibari walione nkima. Shoka jikubona mliba shiba. Ukakana waka sekunde bullet. Kutari jibari oroza. Itibari kutari wali ye visoro. Akakima kazo mkaga na akashekula bullet. Zitikane itakoti gata shakariko. Kume mama waka ulide. Weruwa baku yo mwana gwe. Waruwa seba baku yo mwana gwe atinga chebe kashiba kuchibira kuno siba kutari. Siba matuari gano. Nari waka ashituka na janga asembera. Zibate zilibu sanga atose wanji. Uchilaba kuno of course inkilaba na ye. Uza tukolechi. Atengu gambe chikitu kiechi angatobu za tukolechi. Ukilaba kinene kijibu kilinga ishima migiaguro kono genu kisanyo uri mularu. Gende suwe jambaking you. Yali amu gamba genu kisanyo uonzi kuliku chido. Ikintu kiona kina fesha matara gali muli. Bwichikubamu kifua bwichikubamu kerele. Mukaga ya ita mraga atendeka. Sika zipa mbalina isike na fami ya chikwagwa. Unagiro kuzamatu my boss. My boss ya isi emuda. Aya. Wechichi. Ikitukie changa. Aya. Yachira banga wano kuna nsoibu. Kuna nsobichi bachi kujize wechisarako. Atimani. Biyamu sobera. Nase kurama na chamu kunde nyondo. Na isa wana agweta. Niku usikura bulete. Mpise mwana wanyokori ukusikure vyashi. Mwakuta akambagena kisharashara. Akayaga kakoya. Mechiyo kachi sijira. Chiamuka. Neta. Ya wakara chimu nenda kumbe kisi jide. Uneyaja na kuwebiasi mbang. Buyakuba ni chitamu ni chiyoka chiduka. Ni chidayo chigenje. Wabura chibade kisi jide gwe. Haya. Bosewo ya duka. Bosi ya dukateji ya laga. Ya guwaku ngang. Ya guwaku ngu. Gwe. Gwe chichi. Chintu gwe. Focho sekula bullet ya limukutia. Yakube chashi. Chibade chimulide walue yakube vyashi ni chitandika. Na kubila waka bonero. Wabula agenda fata jemu kuingira kutari musima nyano nya Zaiper man. Bwechina basho waka Zaiper man na iwa nisika neye wasigade na isi kutari. Kutari wa mtu tenti aji ganda mwenye simu fungije. Kataso wala kura subi na jayo musiru wewe boss. Kwa tutapia kwa zama kwa wana batamu kwa mkwata nchamu nekoto. Chichicho. Boss obadotia. Wanji, ahe. Kye chikutuseka boss, ulike manwa, ulike vitega. Boss. Nothing that I've taken. Tewari. Under my control. Ya simbade mu control zange. Gwe. Until you come from waiting, to break and smash it up when it dies. Ye kaza. Now, let's go. Mbosebo kati abade mukavazi zenga alinda chonechi jaso kati meme tuli. Wait. Achi nyige jinga achi malinda ko. What you have seen today. Chora vyo uruwa liru. Was my trap. Akukabade kati kukangi. Tubaku wa denomu kugama mkule mberati. Tubaku wa denomu kugama kuchechi wade mkule mbera. Najia. Ya muse kula inzo koro rugamba. Bufuka ba inzo koro bosi muyabadati. Bosi intia.
Uweka mbana bataniko kumbosa vose vye chijega. Boss. Boss ato kubade. Kono. Chechi tuse oyosi wafe. Wacho boza. Uyo mubi. Let's leave this for us. Jantu furume kita ikibila kino. Agami sewo uyo mubi. Chechi musija. Ninga akiteke dakakana sewo kaya nzo gane kakua gira kwa. Ibigambe ibisumuru kuswaja. Nacha abata mra malaika chava sika na Zaiper man. Ni atenga face ya kaudumi. Ni unya. Zaiper man ya manyingo msaji wenja uruchukate face ya kaudumi. Iye. Kaudumi ya jati okubela nga is the face of Zaiper man. Yagize ako kujukira mwe bisere bikadebyo na. Zaiper man ebisere bikadebyo ya mbele lao na mutasya na asuburo munu na mungeri ya mwe ndala. Jukira. Nechi mwe mwisokura bange sawa zino sebo kaudumi. You forgot your bag. There. How dare touch my bag? Yatuka na mga no mga mwe nso tiyo kwata kusimu yange na teda. Sebo na jayone air freshener. Ajukira kaudumi, ajukira ni Zaiper man. Mwete kasebo na amuleta. Idabu watu nga mazo mtu sana kwa teko wana itamu na agenda. Chie unya. Mtu kakaka kase. Will you hear? Darambutufu yegwe Zaiper man. I didn't know that you Zaiper. Narisi manyika udominti yegwe Zaiper man banange. This is so unbelievable. Been for a while yet you're my savior. No. Agama chewu nyisoku.